Mimi ni Bwana Mungu wako. Nani wewe? Michael, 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 Michael. Na kuagiza unitumikie. Mimi ni Mungu wa Israeli. Mimi ni Mungu anayeishi. Michael, na kuita tena. Tazama mavuno ni mengi. Watenda kazi ni wachache na kutuma. Mimi kama nilivyosema, mimi ni Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Michael, chochote au lolote utakaloliomba kwa imani, mimi nitalifanya. Michael, endapo utakataa kunitumikia, hakika utakufa. Kumbuka kipindi cha Yona. Sawa Mungu. Nimekubali. Lakini Mungu, Yona alimwagiza, lakini matokeo yake akamezwa na samaki. Akakaa ndani ya tumbo la samaki kwa muda wa siku tatu. Ishara, maajabu na miujiza. Naomba fende na mimi. Tuende na mimi. Ingawa Yona aliomba, samaki akamtapika. Lakini je, wewe utatapikwa endapo utakataa kunitumikia? Ishara, maajabu. Fende na mimi sasa. Eh, nimekubali kutumika. Nimekubali. Unasema mavuno ni mengi, watakazi ni wachache. Nimekubali. Ishara, maajabu. Viandamane nami. Sauti yako inatisha.